Ninashimama mahali hapa tuzungumuze neno la Mungu kwa siku ya leo. Kwa sababu wewe unaiketi mahali hapa. Na mimi nikishimama hapa. Nikitangaza kuri hano. Nimeujiza kwa kukua mahali hapa. Nuhu nukukomecha. Ni neema ya zaidi. Nukutora makukomecha. Nikuchaguliwa. Amen man. Wakati ulikuwa haujafahamu. Hesabu nyingi. Nibahama kukua hama gawe. Hawa kuitwa kama gisu liitwa. Alikona hau ichai. Alakini tizama kwenye unaiketi. Hallelujah. Amen. Hala masa njilizoga. Kuko wenye mulikuwa mnachangia pombe. Hala masa njilitari. Kuko wenye mulikuwa mnachangia sigara. Hala wani masa ambani. Kuna wengine mulikuwa mnafanya usiki. Hallelujah. Amen. Aliko wewe. Alakini wewe. Watu wale ngamuliba wangu. Umechaguliwa katikati ya wale. Na mimi ngamuliba wangu. Na mimi nimechaguliwa katikati ya wale. Nurugima. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Amen. Ikano watete sabita mjimana. Acha tusome neno la Mungu kabla hatujakawia. Mugitabo chambre cha Petero. Kitabu cha kwanza cha Petro. Ije cha kabiri tuliye kwa 19. Sura ya pili tutaanzia kwa mstari wa 9. Tulageza kwa 12. Tutafikisha kwa mstari wa 12. Kumtwa Wama jamu yama ngozi hanga ligeera. Numeritu papunama janabini ya mnongitati na katano. Misazeno ishasi. Aliko mweho murugo kogato lanishwe. Mukoranishwe kuwa awamina wa heresi. Muri hanga ligeera. Abanubashi liweho kuwa inye kuyihanije. Ujirango mukuizishi mwe jia waha magaye. Ikawakura mungiza. Ikawashira mumucho wa yutangaje. Kera n'abantu mwari mwo ariko noneho muri abantu b'Imana. Kera n'umwari bwagirirwe imbabazi ariko noneho marazigiriwe. Aba munda ndabinginga ko muri nyambukira n'ingenzi mwirinda ibyifuzo by'umubiri bigwanya ubugingo. Mugire ingeso nziza mu mahanga kugira ngo no kubyo babavuga nabi nk'inkozi z'ibibi niko babyanye byiza. Babona bize bitume bahimbaza Imana ku munsi ibagendeye. Amena. Haleluya. Haleluya. Ngwariko mweho sasa nyinyi muri hanga ryera uko taifa takatifu. Abantu batoranijwe kuba bami n'abahezi. Watu walichaguliwa kukuwa wakoani. Murabantu Imana yiyumviriye ko ni watu Mungu amefikiria ndani yenu. Iyumvire nawe gutora mu bandi. Jiulize kwa kuchaguliwa katikati ya wengine. Ni kichiro kinini? Ni vitu vya samani zaidi. Gutora mu bandi. Kwa kuchaguliwa katikati ya wengine. Hari gihe tugarutse mu mubiri. Tukirudia kimwili. Abakobwa usanga ni benshi. Wabinti ni wengi. Abira uranabarebare. Weusi ni warefu. Ari nzobe na wirabura. Wekunda na wenyewe usi. Hari wana bayi vunja. Uko na wenyewe wana kuumwa mafunza. Hallelujah. Amen. Kwa mzuri zaidi. Kuna thamani. Kwa sababu kitizama wengine. Hari usababu zungukika. Unaweza kutanishwa na kuzidia uzuri. Ari tatora wewe. Lakini unachaguliwa wewe pekee. Ukiamba mzamu kumwani. Kuhusu muishi pamoja. Uzamu mahali ukuishi machani. Wewe unajisikia ndani yako kujivuna. Amen. Uru msore. Ukikuwa kijana. Mwasore lesi. Katikati ya wabijana. Haliji usangu kenye. Unaweza kutanisha uko maskini. Ukasangi humi kana haka. Unakutanisha binti fulani. Ya kweme kumuga uiwe. Alikukubalia uwe bwanake. Kami sukuwa ya msore mnitha. Tena sio kusema uko kijana mzuri. Sukuru mtunzi. Sio kusema uko tajiri. Alikakuwa ya mwemu yimani imuriwe. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu hapo ndani yake. Imuramonza kuri wewe. Inamuongoza kwako. Ikamukweka. Inamukonesha. Enda. Aiko nusu mwani masole. Alakini siyo kusemu na zindi wengine. Aleluya. Akakwemea. Anakubali. Kau kujuzumu kumufasa wiiwe. Kufika unakuwa bibi yake. Nizarako uriyo mfieli. Sasa unajisikia machikuno. Unajisikia ndani yako na furahi. Ati naliki kujia mtamu koka nyeme. Unaona anza kujiswali nilikuwa ni mtu gani ule bita nikubalie. Hallelujah. Amen. Injani mara ya kuku. Jinsi Mwenyezi Mungu alikupenda. Tuje mzima. Wakati ulikuwa kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Ikakutoa mwanya mda hawezi. Ilikuchagua.
kuwa katikati ya watenda dhambi ikakusima inakupenda hata iwe Yohani ewe Yohani nataka uwe mkozi wangu nataka uwe mtumishi wangu nataka kukula muri mdulimu nataka nikutoe katikati ya uwe mwana wangu uwe mtoto wangu haleluya amen iyumba naho gaciro sikia na wewe hiyo samani mshimwa mwami Yesu Kristo wakupendwa na Yesu haleluya amen kumbuka basore mwagenda kumbuka vijana mlikuwa mnatembea kumbuka watu mwagenda kumbuka wabwana mlikuwa mnatembea nao mzazi mwagenda kumbuka mabinti yenye mlikuwa mnatembea nao hapa huyu Mose kwenye bado siku ya leo haleluya amen Yukiye kumutana menyimana ukipitia kwa mtu mwenye atafahamu mwenye akimwitali mwenye anavuta sigara ukije nyuma yiwe ukienda nyuma yake umaloji tani kusanga unasikia harufu ya sigara inanuka na nguo yake inasikia iko na harufu zinanuka na pumzi zake zinakuwa na harufu na wewe usunuka na wewe kwa siku ya leo ungekuwa alikumani Yesu lakini Bwana Yesu ameanza kukujira neema wakati alikutendea mema ameanza kukujira neema wakati alinitendea mema akabiri kameze neza mwili uko vizuri na kabiri kinuka kumubiri hakuna harufu tena ya sigara na hizo ikinuka kumubiri hakuna pombe yenye ina kumwambia Yesu ya kusitumbiza kwa sababu Yesu alikupenda vizuri haleluya amen uliwa tishamwe muhusaba unafikiria chenye kimenitoa nikoze hata kama nilikuwa natenda hayo maana wangu yeye Mungu alinitoa mahali na napata numugera kama bila kuumwa warahunze pe ulinipenda haleluya amen ula mwewe ya magufa utizame mafupa kama ulikuwa magufa ungekuwa mifupa na wewe kama kimana ya nje warakosi na wewe ungesema Mungu hey, wangu yeye tizama kwenye ulinitoa kwa nini wangeje ya ngwara ulinipitisha ile magonjwa nipa kama sambani aya ile yenye ana ukuzo wangeje mwanzi na ulinichagua kati ya wengine haleluya amen waliki naliki nilikuwa nini nilikuwa nini kujirume haja hapa utoke kwa kutoka pale benedict ndugu zangu mubusama ni harajoshi kwa kufanya sina ni vitamu umuntu atiliyo harajoshi mtu wakati akingali ndani na sema kumulayo hakuna kitu chenye kinaweza kutoka kama mwami Yesu mkuu yeye kabla sio Yesu pekee kama yeye Yesu sasa mnyoko hata kama ni mamako wala babako ni yakuta msamba na mkuu hauwezi kukataza kufanya sina alikurukunda kwa imani lakini upendo wa Mwenyezi Mungu mwami Yesu atoa mikono yake msalaba kwa sababu Yesu alitukufia msalabani akakushika mkono akakutana kwenye na malaya anakutoa ndani ya uzinzi. Kasikao wananchi nuki mbele yao. Unaona kama ni vitu vyenye viko na harufu. Naliki waliki. Ulikuwa kitu gani nilikuwa kitu gani? Sio tumye uma hapa. Chenye kinaweza tumana na toka mahali hapo. Hallelujah. Amen. Abantu kasi mkuraguza. Wenye walikuwa wakifanya uchawi. Nani nalala kuje? Na mimi nilikuwa naenda kwa wafu. Mbele ya mchetsuru. Mbele ya tate. Ya mazi vyiwe. Yeye alikuwa anachoa. Atanaka na fise. Kenya hakakukua na kani chowe ya rambari ya chose hako katate kenye kinka likuwa bitu nyenye ya likuwa na nachemira nilikuwa na kubali mwani ya liyakula nansi Mungu sasa kaniita mburaguruka kuraguza akanitoa katikati ya wafungu mburaguruka kutelekea akanitoa kwa kufanya mburaguruka kukwayo kwa upendo wake mburaguruka kukwayo kwa mwezi ikanitia nguvu hallelujah amen hani mwenjirungana wa ikanifanya mtoto wake na we muko nyeni na we ni hivyo halikana muko yemgo kuna vitu Mungu alikutoa halikana yemgo kuna vitu genyewe kuna hallelujah amen ndio wakuti jenhasi genyewe nafahamu na mimi sikuwa halikana kwa wakati jenhako si kuna vingini ulitumia kukwana na mimi sikuwa halikana mkunda kuima lakini kwa sababu upendo wa Mungu kuna kwa kometa kwa sababu luko lusitu kwa sababu hallelujah ikujiri hanga likomeye inakufanya taifa kuu inakutoranya inakuchagua uchemwa na wima unakuwa mtoto wa Mungu haleluya amen tulihanga likomeye cha tuko taifa kuu tuzoe na nima tutaishi na Mungu kwa sababu ya haha kwa sababu tulitoka haleluya yani tora kijewele nya Mungu alituchagua ni uvugo unogima musikie hiyo neema ya Mungu niombe uko kulima na tujili musikie hiyo neema umetuluka kwa kuima yale umesi sikia upendo wa Mungu kisiwi tata isinzo subirayo nabali warango isinzo subirayo usamba na pastor tata isinzo subirayo nabali warango isinzo subirayo abali warango nuka subireyo abali wako kule na mahali kunyaja hakuna amani kwa mtenda zao na mahali mafise hakuna amani
ukikuwa na njaa wabuhasi ukishiba byose nicyo kimwe byote ni vimoja namahoro gusa ni amani pekee kuko abize imana kwa sababu wenyewe na mwami Yesu wenyewe walichaguliwa na Mwenyezi Mungu basogeze kimyaka ni myaka watafurahi myaka na myaka basogeze kimihele ni hii watafurahi milele na milele haleluya amen usirudie na waliye barako wenyewe hapa tusaidia wangi na tuombe na wengine tusaidie na wengine watu tuombe ndugu zetu sasa tuko ni miryango tuombe ndugu zetu na tusaidie na wengine tuombewa wa jirani tusaidie na wengine kwa ndugu twawe pahala dukora tuombe wale wenye wako na tenda dhambi zenye tuna imani barokole kuhusu Mwenyezi Mungu na wewe tuna imani na kule hiyo kwa sababu neema ya Mungu yatoe haleluya amen namaliza aliko lakini ubara tora nijwe ulichaguliwa aliko haro hari kindi kintu cyangwa chatumye lakini kuna kitu chenye kilitumana mulaho batoranishwe wao wenyewe walichaguliwa Yesu yaza kubatora ama Yesu anaweza kuja kuwachukua akasanga chakwanuje anakutanisha kuna kitu chenye kilikuchukua kugira ngo sababu Mujya mwana watu walikumishuru usitembe usiende pamoja na wenye watu usiheruka kwa sababu tuko kwa siku za mwisho ya nyuma ni siku za mwisho izama ni uyovuga parapanda na ikilia umbukiri ukawa watanguye unaweza unafikiri kama uko gisu ulianza umbukiri kumurongo watoranishwe unasikia kama uko kwenye line ya wenye watu na bahari shaku babashe ama kuna kitu chenye kilikuchafua ama kuna kwa kitu chenye kilikuchafua itamoneza chagua vizuri Usubire ku murongo. Urudie kwenye mstari. Bani kugire neza. Bonga kutendee mema. Utakijini usanikirago gato yano. Acha tusi wengi wataleta mrago walete hapa. Nakuruka huri. Usimame kwenye upo. Usenyima. Tuombe Mungu. Yarakutoranishe. Alikuchagua. Yarakugirie neza. Alikutendea mema. Kugurukundo kwayo. Kuhusu upendo wake. Alikwaita vijana kwanduji. Lakini kuna vitu vyenye vilikochafua. Natuma kuri wa Musi. Wenyewe natumana ile siku. Utawa mwatoranishwa. Usikuwe mwenyewe walichaguliwa. Imani nyeneza. Mungu akutendee mema.